nikaona hii magari yote. Mimi nikafikiria kama ulipatia branch ya CMC ileta magari yao hapa. Na wakati tulikuwa tunazungumka siku karibia sana, because I was checking kama hii magari ni mpya. Na mimi ni witness, hii magari ni mpya. I am a witness, hii magari nini? Mpya. Lakini nakuuliza, umefanya nini? What miracle have you done? Umetoa hii pesa wapi? Brother, umetoa hii pesa wapi? Sema ukweli tu, umetoa wapi? The reason we are here ni kwamba lakini nitaacha kwa sababu if I go beyond that nitaongea vitu ambazo sitaki kuongea. Thank you, Mheshimiwa. Finally, nataka kusema hivi kwa Kimasai. But waje niambie tu members of county assembly Kajiado, hebu msimame. Oyenda hiyo sende. Just stand, usimama. Keja asi yango. Oyenda yango. Keja yango, bero rodi la imuwaraka. Keja yango. Bas, kaeni hapo. Bas, yolo, kaina la roto kitinga rake. No, no, hiyo ni Kimasai, hiyo hakuna shida hapo. Hiyo ni Kimasai letu ya ndani. Please, allow me to say two more things. Kwa Kimasai. Wala wa lo Masai la Narok. Wala wa lo Masai la Narok. Na boni nyakajo. Wala nana rase rene, etu wakata ya siti ya ikopu. Kwa umu ni ndia jo kia nabegi ruhuru, etu wakata ya si. Etu wakata ya si. Wala wame rase nane angai na yew, maisha angai ya nashei, ni wabu wa omonogi ya serikali ya county, ni omonogi kwa Ntutu, ni mdogi iborionya kwa lunganda langkai. Wala ingwe nkwa na ingwa, njiapa yogi lodwan. Amore wake bonwe na zoki adebe uhi yogi nagari timbisha hii, mikinchu yora isena jogini kwa uhi ya sitata. Mikinchu jogini yogi uhi ya sitata. Kauma na agenda rejashe, pakita mpongezi, please. But invite your brothers and sisters from the Ma counties. Thank you, Mheshimiwa. Waone ile kitu ambayo inafanya. Thank you very much. Mungu awabariki. Akibisho kumesema asanti. Sasa miaka saba, miaka saba. Hii dunia.